Mheshimiwa Faruk, mimi nasimama hapa, mimi naitwa Mashua Idaka, na mimi nimekuwa hapa leo kuja kushikilia ndugu yangu Kimani Ichung'wah. Lakini mimi si mgeni sana hapa, kwa sababu mimi dada yangu mkubwa ameolewa hapa Kikambura, na mimi huja hapa sana. Barea Karolia, ule Msabato ambaye alikuwa anasifika sana hapa lakini aliaga. Kwa hivyo mimi nashukuru sana kuwa hapa na huyu Kimani Ichung'wah, ni rafiki yangu sana, kwa sababu nilipokuwa nimesimama pale Kiambu alikuwa anakuja pale ananiambia, wewe ukiendelea vile unafanya siasa utaanguka. Akaniambia nikitembea Kiambu sioni posta yako, unatakiwa pull up your socks. Nikaenda hivyo, tukaenda hivyo mpaka tukakuwa na uchaguzi mkuu. Uchaguzi mkuu pale kakuwa kura zinahesabiwa, mimi nikakuwa nimechoka, sikuwa naelewa sikta nzuri, nikasema naenda nyumbani kulala. Kimani Ichung'wah alipiga simu akaniuliza niko wapi, nikamwambia mimi nimeenda kulala. Akaniambia, wewe rudi huko, utaibiwa hizo kura zikihesabiwa. Nikabidi nirudi pale, na ni kweli, kwa sababu kulikuwa na magari zingine hapo nje ambazo zilikuwa zina jama ya kuninyang'anya hiyo kura yangu. Kwa hivyo kila wakati nimshukuru Kimani Ichung'wah sana, kwa sababu si kama yeye ambaye aliniambia vile nitafanya, singekuwa hapa kama mjumbe wa Kiambu. Nikikuja hapa leo mimi nimefurahi sana, na Kimani Ichung'wah kweli wewe ni shujaa, kwa sababu kila barabara ambayo nimekuja hapa, hata hizi barabara ndogo nimeona zimewekwa lami. Juzi nikasikia pia hata ile za chaekwa lami zinawekwa kabro. Na hii Kimani Ichung'wah na kusifu sana, umefanyia watu wa Kikuyu kazi sana. Vile vile tunaona kwamba kuna soko mbili zinajengwa hapa ya Kikambura. Vile vile mashule umejenga sana. Kwa hivyo Kimani Ichung'wah tunakusifu sana, kweli wewe ni kiongozi ambaye umetuongoza vizuri. Kule bunge mimi nikikuwa na mambo ambayo sielewi, na kujanga hapo kwako na kuuliza na unanieleza, na mimi nashukuru sana. Vile vile ningependa kushukuru serikali yetu kwa sababu imetupatia milioni 50 kwa kuweka stima katika kila constituency. Vile vile Mr. Mushengo ambaye ako hapa, juzi rais alikuwa huko Korea na alipatiwa 31 billion ya kujenga Konza. Kwa hivyo pia tunashukuru rais wetu kwa hiyo kazi nzuri. Vile vile ningependa kushukuru rais, tukufu rais, kwa sababu ya kupatia sisi 6.9 billion ya kahawa. Wakulima wetu wa kahawa wamepatiwa waiver ya 6.9 billion. Mimi sitaongea sana, nitafikisha hapo, lakini kuna kitu moja ningependa kusema. Hii mambo ya moja, na ni muhimu sana tuwe na imani ndio Kenya yetu iweze kuwa na iendelee mbele kwa maendeleo. Mimi pale bunge nimekuja ku appreciate wale watu ya North Eastern, wale wako pale, watu wa kutoka West Pokot, nchi yetu pande hizo. Nyinyi mkiangalia nchi za jirani, kila pahali kuna vita, Kenya peke yake ndio iko na imani. Kwa hivyo hawa watu ambao wako huko North Eastern, West Pokot, Turukana, hawa ni watu muhimu sana ambao wanafanya sisi to enjoy this peace and tranquility ambayo tuko naye. Kwa hivyo ni muhimu sana tukae pamoja, tukae kama nchi moja, kwa sababu sisi wote ni equal and we are all relevant. All our counties are relevant, na hakuna mkubwa ama mdogo. Kenya ni moja na tukae kama nchi moja. Thank you very much. Asante, atoe yako. Tumpigie Mashua makofi. Ile kitu Mashua hakusema.
Damuhuria di mudhamu kwa janamu tushio tuku Agenere mwuzi gemuria korwanile Kwenyuba kurasi iyo Kwenyuba kurasi iyo Kwenyuba kurasi iyo Kwenyuba kurasi Ametupea 100,000, 50,000 cash, 50,000 mpesa. Hata tumiite mheshimiwa Roko kutoka kule Embu, mbali sana, na kwa makofi mpaka kule tumpigie makofi. Asante mheshimiwa. Waziri wa Defense rafiki yangu mheshimiwa Ndware, kiongozi wa wengi pale bungeni mheshimiwa Yechungwa na wabunge wote ambao tuko nao hapa na watu wote wa Kikuyu, amjambo. Jambo. Amjambo tena. Jambo. Kwa majina mimi naitwa Roko, mimi ndiye mbunge wa Mbere North kutoka huko Embu County. Kwanza nataka kusema asanti na kutoa shukrani mingi kwa kiongozi wetu pale bungeni kwa kazi ambayo wanafanya, kwa kazi ambayo wanafanya kwa watu wa Kikuyu, na pia kwa kazi ambayo wanafanya kwa nchi yetu ya Kenya. Mheshimiwa Waziri, mimi na wewe tumehangaika miaka mingi. Nakumbuka 2010 mimi na Baruk tulikuwa tunahangaika huko Mbere kwa fundi mingi tukiwa na mheshimiwa rais. Wakati huo alikuwa amefutwa kazi, alikuwa mbunge tu, alikuwa amefutwa kazi na Raila Odinga na akaanza kuzunguka Kenya mzima. Jameni, alikuwa anazunguka Kenya mzima. Jukitu ambayo inaitwa ukapira sio kitu ya muhimu. Kama angekuwa na ukapira tungekuwa tunamuona akisunguka leti pale peke yake. Tungekuwa tunamuona akisunguka Mbalingo, akisunguka Nandi, akisunguka Ereo Marakwet, na pia mahali kijana ametoka pale Mogochi. Lakini alikuja mpaka ndani ya mahali kunaitwa Kirie, mahali kunaitwa Shiakago, mahali kunaitwa Ishara, ndani zaidi ya Mbere, huko ndani kabisa, akiwa mbunge ambaye ana cheo chochote. Na vile ametuamulisha jameni, ndio maana mimi nimesema pia nifike hapa Kikuyu. Kwa hivyo ni jambo la muhimu, kama rais angekuwa mtu wa ukabila angeweza kupanda ile mlima. Hii mlima ambao tunaongea kuhusu, angeweza kupanda mlima kama angekuwa mtu wa ukabila. Na ndio sisi zote viongozi wa Kenya. Na sasa hivi tuko na kiongozi kutoka huko Galiza. Lazima tuweke ukabila kando, tuweke Kenya yetu mbele. Hiyo ndio jambo ile muhimu zaidi kuliko mambo yote. Na kama sisi tunataka kujenga Kenya ikue sawa sawa, na sisi viongozi ambao tumechaguliwa tukue sawa sawa, lazima tushikane, mambo ya ukabila tuweke kando, tukiwe tujenge Kenya moja. Kuna kitu ambayo mnaita one shilling, one kilometer, one CG, whatever, all those kind of things. From where I come from, we don't support anything of that. Because Mbere community is a very marginalized community. Extremely marginalized community. We are a few people with our own custom and traditions, with our own origin, unique custom and traditions. And these are custom and traditions which are protected under our constitution. Tukisema one man, one sharing, one vote. Mimi na watu yangu wa Mbere tutaumia sana. The resources of the Republic of Kenya must be distributed across all the corners of the Republic in an equitable manner. In an equitable manner. Lakini pia, lazima tutumie the resources in the most prudent and appropriate manner.
We know a lot of money has been shared across counties in the Republic of Kenya from 2013 to now. We need to do a clear audit. Tujue ya kwamba hii pesa imetumika vizuri ama inatumiwa vibaya na magavana na pia sisi wabunge kama tunatumia CDF vibaya. The money which has already been distributed across the Republic of Kenya, that money, we need to see the changes in terms of the livelihood of the people in our rural areas. Juu tunaweza sema one man, one sheriff, one foot. Lakini pesa ikikuja hapa Kiambu inaenda kwa mfuko ya watu watatu. Ikienda Murang'a inaenda kwa mfuko ya watu wawili. Ikienda Embu inaenda kwa mfuko ya watu wachache. Itakuwa imesaidia sisi? Itakuwa imesaidia Wakenya? Therefore it's not about the amount of money which is being distributed across our communities. It is about how that money is utilized to change the rights of common marriage. And that money must be seen to be utilized properly, but also it must be distributed in an equitable manner. Jameni, Rais amechukua uongozi 1.5 years ago. We have a duty to support the president from the time he was sworn in as the president. Now, for these 3 years remaining, turudishe yeye kama kiongozi wetu, rais wetu wa Kenya, 2027, amalize miaka yake ingine 5 ifike 10, but we have a responsibility kama viongozi na kama wananchi ambao tulimchagua na wananchi wa eneo hili yetu ya mlima, we need to give the president nafasi ya afanye kazi bila stress. Na mtu yote yule anataleta stress, mimi nasema rais uko na power, ulipatiwa maneno sawa sawa pale nini, uliinua ile sword, cheza kama wewe, kama iko shida. Mubele anyitete njuguma thamaka gwonake aborehe njuguma yakwa ahota kugubana yo. Mheshimiwa Ruku, all the way from Mbele uko Siakago, Embu County, 100,000. Bas, nafikiri